sahau ku subscribe, ku like, ku comment, ku share na ku turn on notification. Chal TV tukikuletea habari za magazeti leo tarehe 16 ya mwezi wa 8 mwaka 2020. Siku yako pendwa kabisa ya Jumapili. Tukianza na gazeti la Habari Leo upande wa michezo, unakutana habari kwamba Bayern yaizalilisha Barcelona Ulaya. Ni baada ya kipigo cha goli 8-2 dhidi ya Barcelona. Serena atolewa top seed open. Ni kwamba mchezaji wa tennis Serena ametolewa kwenye mashindano ya top seed open. Simba ya mnasa Bwalya. Ni kwamba mchezaji kutoka Zambia Bwalya ametua Simba rasmi. Mganda avunja rekodi ya dunia. Hii ni habari kuhusiana na mwanariadha kutoka Uganda pale. Mwakinyo bingwa wa WBF. Ni kwamba mpiganaji wa ngumi kutoka Tanzania bwana Mwakinyo ameshinda ubingwa wa WBF. Ukija kwenye gazeti lako pendwa kabisa la Mtanzania upande wa michezo, unakutana habari kwamba Ronaldo haondoki Juventus nyie. Ni kwamba Ronaldo ataendelea kubaki pale pale Juventus. Ukija sehemu ya chini yake unakutana na bosi Yanga afungashiwa vilago. Ni kwamba wenda bosi wa Yanga akatimuka na baada ya kutimuliwa. Bwalya ni Simba. Ni kwamba mchezaji kutoka Zambia ametua pale Simba. Ukija gazeti lako pendwa kabisa la Jamvi la Habari upande wa spoti au michezo, unakutana habari kama CCM babalao, GPM apiga simu kufurahia show za wasanii uwanja wa Taifa. Ukija gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za nyuma, unakutana habari kama tetesi za mastaa majuu. Pogba kumpisha Diabala Man United. Wenda Pogba kaondoka pale Man U na Diabala akatua pale Man United. Aibu kipigo Baka kitaondoka na mtu aise. Ni kwamba wenda kipigo ambacho Barcelona amekipata dhidi ya Bayern cha goli 8-2 wenda kaondoka na mtu, kwamba wenda kukafanyika mfumo wa kubadilisha kikosi hicho. Wakati ukija kwanza kupendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za mbele, unakutana baba balala Simba mpaka mseme po. Mzambia abebwa kimafia Yanga chama ausika. Ni kwamba mchezaji Bwalya ametua Simba na wenda kwamba katika swala zima la Bwalya kutua Simba wenda chama ameusika. Bwalya nilikuwa naenda Yanga ni zamu ya Mugaru. Hii ni habari kuhusu nini na mchezaji Bwalya. Simba kuwaleta zanako da. Mwakinyo ni mzuka mwingi. Ni baada ya ushindi wa kuchukua mkanda wa WBF. Ukija sehemu za chini unakuta kama CV ya kocha mpya Yanga inatisha. Sasa ukitaka kujua kuhusiana na CV hii unaweza kupata gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti. William tayari bado wawili. Ni kwamba Arsenal wamefanikisha kumsajili William na bado wachezaji wawili ambao watatua pale Arsenal. Tukimaliza na gazeti lako pendwa kabisa la Sport Extra, unakutana habari kama Morrison aanza kazi rasmi Simba. Ni kwamba mchezaji Morrison ameanza kazi rasmi pale Msimbazi. Kocha mpya Yanga Sport Club mzigoni wiki ijayo. Ni kwamba kocha aliyesajiliwa Yanga anaanza kazi rasmi wiki ijayo. Mzambia wa Yanga asaini Simba. Hii ni habari kuhusiana na mchezaji Bwalya. Mbadala wa Kapombe atambulishwa. Umafia uliofanyika Yanga hawaamini. Mkongo kutambulishwa leo. Hii ni habari kuhusiana nini na usajili wa Simba, ambapo siku ya jana Simba ameweza kumsajili Bwalya na Duchu kwa wakati mmoja. Mzungu awanyima Yanga Sport Club seka hatari. Hii ni habari kuhusiana nini na harakati za usajili. Ni kwamba kocha wa Namungo amemzuia mchezaji wake kuhamia Yanga. Yanga tulieni mtaelewa tu. Onyango Kahata kanileta Simba. Ni kwamba mchezaji Onyango amesema kwamba Kahata amehusika usajili wake kukamilika mpaka yeye amehamia Simba. Kwa leo tunaishia hapo. Tunakuomba usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Asante na karibu tena.